kulingana na mwaka yako. Haufai kuongea mambo yenye haifaidi Kenya hii. Wewe ni mai ukutembelea mbao kwa ofisi yako na kukwambia lete hii Kenya pamoja. Mimi nashindwa, mimi hata wafanyakazi wanakupigia kura, wanakupigia tu kura kwa sababu ya kelele na drama na upuzi. Lakini tukienda ukweli ya mambo, kama kuna mwisi mkubwa taifa la Kenya, Atwoli apiti namba mbili. Na ndio unaona kazi yake, nasikia ati anafaa shati siku moja, anatupa. Anafaa tai siku moja, anatupa. Anafaa eneo siku moja, anatupa. Wewe ni mtu mkumbavu ya mwisho, my friend. Kuna Wakenya hata hawana chakula. Kuna Wakenya wanatafuta namna ya kutoka kutoka kule wanaishi kufika town. Wewe nasikia hiyo manguo unatupa, nataka usanye na upelekee wale hawajiwezi. Na isijulikane, kwa sababu ikijulikana hii Wakenya wako na shida. Na ndio unaona mimi napinga vitu mingi katika taifa la Kenya. Ukisikia mtu anasimama na kuongea kwanza kuhusu katiba. Wakenya wametoka uchaguzi ya kwanza, ya pili. Saa hii Wakenya hawana pesa kwa mfuko yao. Wale wanabiashara wadogo wadogo wa milioni 5, milioni 10, milioni ngapi wamefungia ofisi yao kule port. Kwa sababu tunaongozwa na watu wenye waelewi shida ya Mkenya ama shida ya asola ama shida ya mtu mdogo. Na yeye ndio tumesema tutapigana naye. Mtufanyie ile kitu mnataka kufanya, mpange ile mpango mnataka kupanga, lakini mpango yenu yote haiwezi ikapita kwa sababu nyinyi ni wacha shetani na sisi ni wacha Mungu. Na hiyo ndio mimi nataka niambia Atwoli siku ya leo, nimwambia wewe mzee sasa imefika siku hata hawa, mimi nataka niwaulize wafanyakazi wote wa Kenya na delegates wapange mipango, waregeshe mzee aende nyumbani sasa apumzike, aende achunge wachukuu kama anaweza chuka, kwa sababu hata ameshindwa kuchunga bibi sijua mwaka 30 na ngapi, lakini tuone kama anaweza aende chunga wajukuu na akae nyumbani na apate ile pesa uzeni. Kwa sababu mimi Sudi niko na mwaka 30 na kitu, lakini kuna matamushi siwezi pitisha. Kama juzi vile niliongea nikapitisha matamushi kidogo, nimliomba msamaha kwa sababu ninaelewa na ninajua shida ni nini na ninajua ni nini ninaweza kosa. Lakini mtu kama Atwoli hagui mzima, yani babu anaongea matope. Na Atwoli pia nataka nikuambie, wacha yeye na kudance na kujizunguza zungusha. Yua wewe ni mzee, my friend. Wacha watu wasichana wa watoto yako sasa wafanye hiyo yenye wewe unafanya hiyo. Na uheshimu inji yetu. Na ulete inji yetu pamoja. Kwa sababu huwa wanasema palipo na mzee abaribiki neno. Lakini siku hizi ni opposite. Unapata wazee wenyewe unashindwa sasa huyu mzee wa nyumba anani. Kama zile watoto wako naye wanaonekana wako na watoto, hata mimi niko nafikiri wa Kenyans wengi wangeenda out kama huyu mtu wako na watoto. Na mimi nataka niambie hao watu wanajipanga kusema ati William Ruto atakuwa kwa race 2022. My friend, William Ruto atakuwa kwa race. Mimi nataka mujipange, mulete candidate, musimamishe mbele yetu, tupishane, tushindane, kura iamue. Lakini maneno mnaenda mnasema sasa huyu mtu hatuwezi mstop. Hatuwezi fanya namna ya, hatuwezi, huyu mtu wako na watu wengi. Huyu mtu wako na followers. Sasa tunataka tutafute namna ya kustop yeye. Sasa imefika bali, sasa mnafikiria maneno ya kivo. Mimi nataka niulize wajumbe wenzangu. Tunataka turudishe ile mambo ya mchai, tuulize vizuri. Na tuulize DCI. Mchai alienda wapi? Na ule mtu alionyesha kidole mrefu sana ni Atwoli.